Amen. Yule aliyehisi alipitia vita vikali na vita vigumu kwa maisha yake. Ninakupatia 21 days kwa siku ya leo. Uanze kuona mlima ukiondoka mbele yako. Uanze kuona mlima ukiondoka mbele yako. Kuna watu wanaenda nyumbani leo, wengine watapokea simu ya kuwabariki mioyo yao. Amen. Yaani simu utaipokea tu, simu hiyo itakufanya ufurahi. Kwako mpendeko kiu chako jiangalia alama ya najilamba kabisa. Unaenda mahali wewe. Wabeweza kuenda mahali. Ulie tamani mtoto na ukaona kama hakuna uweza. Na kutuma ndani wiki mbili na kuja enda kaone hali yako. Utambue kwamba kuna mtu wa mahali. Wala kusikia katika jina la Yesu. Wale ufanikiwa tulinena neno, neno litaenda kuleta muujiza. Mungu amefanya mengi tu, lakini baadaye kwa asingie
alikwazwa kwa lugha nyingine. Sikuombe sasa hivi mtamani. Ndivyo basi ile. Funga macho kwa Bwana Yesu. Amen. Rudi saidie. Naomba kibali. Naomba neema. Kwa maisha yangu. Sema amen. Yesu makofi mazuri. Kuanzia leo ukitoka mlango huu nyumba hii, kile ambacho hujawahi kushuhudia rafiki yako ukamshuhudie kwa sababu ya Bwana. Na maanisha yani milango kama ilifungwa ifunguliwe mara pili. Kama ulijaribu ya kwanza ukashindwa, na sasa ukajaribu tena ukashindwa, na ukajaribu ya tatu, hii ya tatu na ile mambo nayo sasa ushindwe kabla. Wewe ufanikiwe katika jina la Yesu. Sema hii neema niko nayo sitaachia. Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Alafu kama unaweza kuwa wa baraka kwa madhabahu, unaweza kuchukua sadaka yako kule kutubu bariki madhabahu kwa roho ya upendo. Love offering. Na sadaka ya kubariki madhabahu, unasema mimi naenda kubariki madhabahu.